people going. Unaona ukifanyia serikali hati kuwe mbaya aje. Kwa hiyo hati wafunge serikali ifunge aje sasa. Ndio hata sasa kama unataka kumandamana, utamandamana nini usiku? Na giza, wezi, ulale, asubuhi ukiamka. Na mastresa. Umeanza kuhili. Kaji nini inaendelea? Hata kama kuna mandamano hapa, haizi guzwa, watampita tu hapa. Kani watu wameogopa wanaenda ba. So this is the current situation in Nairobi CBD. It's around 1:30 PM. This is the current situation. People are going home, like, I don't know, businesses have closed down. Yeah, there's a bit of some tension here. This is how the streets of Nairobi are. These streets are usually full, like on a normal day. Today being on a Monday, I didn't expect that the streets will be this deserted. Let me just cross to the other side so that you can see how more businesses have closed down.
Dai wamefunga. What? What? All the shops are closed.